kwamba mapenzi ya dhati kwa mheshimiwa makamu mwenyekiti Antipas Lissu ambaye amewasili hapa nyumbani Tanzania jijini Dar es Salaam, na hii ni wilaya Temeke. Watu wengi kweli kweli wakiwa wametokea msafara huu ambao unauona mtazamaji umetoka airport uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Hawa ama wabibi vivyo hivyo na wapo vile vile hawako nyuma kumsapoti ama kuja kumpokea mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mbunge wa zamani wa Singida, lakini pia mgombea urais wa tiketi ya chama cha demokrasia leo Chadema mwaka 2020, ambaye wao kama Chadema hawakuafiki matokeo ya uchaguzi huo, na mpaka leo bado hawakubaliani na matokeo hayo. Lakini Antipas Lissu yuko nyumbani Tanzania, amerejea. Nini kitatokea? Ngoja tukasikilize katika hotuba yake ambayo punde tu mara baada ya kufika katika uwanja huo ambao ataenda kuhutubia taifa. Tutamsikia Antipas Lissu ana kipi cha kuzungumza na wanachama na wafuasi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, lakini vile vile ambao wamekuja kumsikiliza. Vivyo hivyo tunaona wanafunzi nao wakiwa wamesimama barabarani kumtazama mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema, wakimpungia mkono vile vile vijana hawa wengine wakionyesha ishara ya chama hicho cha demokrasia na maendeleo Chadema. Vitambaa vya chama hicho pia vikionekana kupepea na nyimbo mbalimbali zikiimbwa ambazo zinamlaki mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama hiki cha kikuu cha upinzani hapa nyumbani Tanzania. Tunazungumzia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema chenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam Kinondoni mtaa wa Ufipa. Leo wako hapo wilaya Temeke kuja kuzungumza na wafuasi na wanachama wa chama hicho. Watu wengi kweli kweli walikuwa wamejitokeza. Msafara huu ni kukumbusha tu mtazamaji umeanza majira ya saa 7 unusu hivi za mchana kutokea uwanja wa